tunaweza kuzungumzia kukubaliana ya kwamba maji ni kiungo muhimu ama hitaji muhimu katika kukidhi mahitaji yetu ya kila siku, ikiwa ni matumizi ya pale nyumbani. Sehemu nyingine ambapo maji inahitajika ili kuweza kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na uchumi unaofaa na kuweza kuhakikisha ya kwamba tunalishe bora ni katika unyunyiziaji maji mashamba. Rais Uhuru Kenyatta alipochukua hatamu ya uongozi mnamo mwaka 2013, swala zima la unyunyiziaji maji mashamba ulikuwa haujapewa kipaumbele kama inavyostahili. Kwa wakati huo, ekari ambazo zilikuwa zinafaidika na mradi huu ilikuwa ni takriban 1370. Uwezo ambao Kenya ulikuwa nao ama ekari ambazo tulikuwa tunaweza kuweza kuweka chini ya mradi huu ilikuwa ni milioni 1.9. Na huenda ikawa kiwango hichi kikakua na kikawa milioni 3.3 milioni kwa ekari iwapo tutaweza kuhakikisha ya kwamba maji yanahifadhiwa vyema. Ili kuhakikisha ya kwamba mradi huu wa unyunyiziaji maji mashamba unaweza kufaidi na kufaidika na kufaidi Kenya kwa ujumla, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuelekeza baadhi ya mashirika ambayo yanaweza kuhusika na swala zima la kuhakikisha ya kwamba maji yanakuwa karibu na mwananchi haswa kwa kilimo. Na mojawapo ya shirika hili ni National Irrigation Authority. Mojawapo mikakati ambayo imechukuliwa chini ya mpango mzima huu wa National Irrigation Authority ni kuenda katika majumba ya baadhi ya wakulima na kuweka zile zinazofahamika kama water pans. Kufikia sasa, takriban nyumba 1,020 zaidi zimeweza kufaidika na mpango huu wa kuweza kuweka maji na kuweza kuhifadhi maji katika majumba yao. Hebu nikueleze. Unaona kaunti ya Turukana? Kaunti ya Turukana ilikuwa ifahamiki vyema katika ukulima. Lakini kupitia shirika hili la NIA, kwa hivi sasa, takriban ekari 1,019 zimewezo kuwekwa chini ya mradi huo unyunyizaji maji mashamba, na kwa hivi sasa, wakulima 1,009 wanafaidika kwa sababu ya mradi huu. Mingine ambayo yameweza kufanywa mbali na kuwa ya kuweka ya kwamba water pans hizi zinawekwa katika majumba za watu binafsi, kuna ile ambayo ni ya jamii. Mpango huo kwa hivi sasa umenufaisha karibu jamii 133 chini ya mpango huu ambao unaitwa community water pans. Na haya yameenda katika kaunti 31. Maeneo haya ambayo yameweza kufaidika na kaunti ambazo zimeweza kufaidika ni kama vile Isiolo na Laikipia. Na vile vile imeweza kuhakikisha ya kwamba takriban watu 10,000 wakazi katika maeneo haya mbalimbali wameweza kufaidika na mradi huu. La muhimu kwangu mimi na wewe mkulima mwenzangu ni kuhakikisha ya kwamba tunajihusisha na baadhi ya mashirika haya ili kuweza kufaidika na miradi ambayo imewekwa chini ya mwongozo wa Rais Uhuru Kenyatta, kuhakikisha ya kwamba tunakuza lishe bora, tunakuza mimea ambayo tunaweza kufaidika nayo pia kiuchumi, manake sasa kazi imeendelea, kazi imekuwa. Tunashukuru sana Rais Uhuru Kenyatta kwa kuwa na wazo hili katika akili yake, akifahamu vyema tumetegemea sana ukulima wa mvua. Kwa nilishe bora, ndugu yangu, ni afya yako na ni haki yako.